kulingana na venye maisha inapeleka Wakenya sasa hivi, una expect serikali kupunguza bei ya nini? Ya unga na mahindi kwanza, juu ziko less na ni expensive sana. Chakula generally, sukari, na pia fuel. In terms of kuongeza ushuru, kwa sababu lazima serikali itafute pesa. Wewe unaona ni kitu gani ziongezewe ushuru? Ushuru kwa sasa wametuchoke to the core. So haina haja kuongeza zaidi ya hiyo. Hiyo yenyewe wametumaliza. We already being taxed so much. We don't want any more addition of taxes. Kama niongeza bei ya vitu, ongeza bei ya pombe. Ongeza bei ya sigara. Tuseme tu miadarati yote ongeze bei. Three quarter of my salary goes to the government. It's not fair and I'll still pay taxes on VAT and all that. It's painful.